Hello guys, welcome back to my channel, na kama ni mara yako ya kwanza karibu sana. Mimi naitwa Zakia. So guys, kwenye video yetu ya leo ninaenda kuonyesha vitu muhimu ambavyo unahitaji wakati wa kufanya makeup. Kuna subscriber wangu mmoja aliniuliza ni nini kinahitajika ili aweze kufanya makeup kama mimi, na kama mnavyoona hapa sasa hivi nimemaliza kufanya makeup, nikaona why not niwaonyeshe vitu ambavyo mimi natumia ambavyo unaweza ukanunua. So lazima viwe hivi hivi, lakini unaweza kununua vitu hivyo ili na wewe uweze kufanya makeup. Ni vitu vichache sana, very cheap. Situmiagi mimi vitu very expensive, vitu cheap ambavyo mtu yoyote, Mtanzania yoyote anaweza kuafford. So twende sasa mkaona vitu hivyo kimoja baada ya kingine. Okay? Let's go. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuwa nacho kwenye kiti yako ni wanja. Wanja huu hapa. Mimi napenda sana kutumia wanja huu wa Lulu. Ni wanja wa gel, lakini vile vile hapa juu kuna powder. Umeona? Hizi wanja ni muhimu sana. Natumia wanja wa brown kwa ajili ya kuchorea nyusi. Vile vile natumia sometime kwa ajili ya ku outline lips zangu. Lakini huu hapa mweusi ninatumia kwa ajili ya kupaka kwenye waterline na kwenye eyeliner. So kitu cha kwanza lazima uwe nacho ni wanja huu hapa. Pia unaweza ukawa na wanja wa penseli. Sijui nimeuweka wapi wanja wangu, na kwa kuwa leo sijautumia, so nitawaonyesha tu hizi hapa, ila unaweza ukatumia wanja hizi au za penseli. Cha pili ambacho unahitaji kuwa nacho ni concealer. Concealer ni muhimu sana. Concealer unaitumia wakati wa kusafisha nyusi. Concealer unaitumia wakati wa ku-highlight na ku-contour, kwa sababu utatumia light shades wakati wa ku-highlight na utatumia darker shades wakati wa ku-contour. So concealer ni muhimu sana. Kama wewe ni mtu wa budget kama mimi, tafuta concealer ya design hii, kwa sababu unapata shades nyingi kwa wakati mmoja, tofauti na ukinunua concealer moja moja. Baada ya concealer utahitaji eyeshadow palette. Hii ndio utatumia kwenye kutengeneza jicho lako. Hii pia ni muhimu kwenye muonekano wetu. Unaona, unatakiwa uwe na palette ambayo ina shades ambazo ni kavu na vile vile ambazo za kung'aa, ili uweze kutengeneza muonekano mzuri. Kitu kingine ambacho utahitaji wakati wa kufanya makeup ni mascara. Mascara ni muhimu sana, kwa sababu utakapokuwa umepaka eyeshadow, mara nyingi zinaangukia kwenye kope zako, na kope zinakuwa na ule muonekano wa ile eyeshadow uliitumia. So hii hapa itakusaidia kwenda kuifanya kope yako ionekane tena na rangi yake ya asili nyeusi, lakini vile vile itafanya kope yako ipop vizuri. Ukipaka mascara, hata kama kope ni fupi kiasi gani, basi zitaonekana. Kwa hiyo mascara ni kitu muhimu sana kwenye makeup yako sana. Kitu cha tano ni kope. Kope ni kitu muhimu sana. Kama mnavyoniona, muonekano wangu umedamshi vizuri kwa sababu ya kope. Lakini sio lazima. Ukiwa nacho, hakina kitu chochote ambacho kitapungua kwamba makeup yako haitaonekana vizuri. No. Makeup itaonekana vizuri, lakini ukiwa na kope, makeup yako itaonekana vizuri sana. So, kope. And as usual, mimi mtu wa budget, nimenunua hii very cheap, unapata pair nyingi. Kwa kuwa utabandika kope, basi utahitaji gundi kwa ajili ya kubandikia kope. Hii hapa, hii gundi ni nzuri sana. Unaiona ilivyo? Ina kipakio chake kama cha eyeliner. Ni nzuri, unapaka gundi pale unapoihitaji, haizidi, haimwagiki. Yaani ni nzuri sana na inaganda vizuri sana, na ukitaka kutoa haiumizi. Kwa hiyo utahitaji gundi kwa ajili ya kubandikia kope zako. Sawa? Kama unabandika kope. Kama hubandiki kope, basi hii sio lazima. Okay? Kitu kingine ambacho unahitaji kwa ajili ya kufanya makeup ni primer. Primer ni muhimu sana. Lakini kabla ya kupaka primer, hakikisha umepaka mafuta kwenye ngozi yako, moisturizer yoyote. Hutakiwi kupaka kitu chochote kama ngozi yako ni kavu. Lazima uwe umemoisturize ngozi. Unapaka tu lotion yako yoyote. Kama wewe ni mpaka mafuta ya nazi unapaka, kama wewe ni mpaka vile vitu vyetu vya bei unapaka, kama mwenzangu na mie lotion za bukubuku, anything wewe paka, ili ngozi yako iwe na unyevunyevu, iwe laini, isiwe kavu. Baada ya hapo utapaka primer. Hii unaipaka, ni muhimu sana.
Hii inafanya foundation yako ikae vizuri kwenye ngozi. Hii ina stand as a barrier katikati ya ngozi na foundation. Sawa, hii ni muhimu sana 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 kwenye makeup. Primer. Kama wewe ngozi yako ni ya mafuta, basi utatafuta primer ambayo inakausha, mattifying primer. Kama wewe ngozi yako kama yangu, basi unachukua tu hii ambayo ina moisturize. Sawa? Kitu kingine ambacho unahitaji kuwa nacho ni foundation. Foundation yoyote unaweza kutumia. Hii hapa ni foundation ya Zamora. Foundation ya Zamora ni nzuri sana kwa watu wenye mafuta, kwa sababu hii foundation ni kavu tena. Ni kavu sana. Lakini kwa wale ambao tuna ngozi za kawaida au tuna ngozi kavu, basi unaweza kutumia foundation za La Vie. Ni nzuri sana. Na zenyewe hizi sio kavu, hazikauki, lakini ni nzuri. Ukishapaka poda hazimove, haziendi kokote. So kitu kingine ni foundation, lakini wakati unachagua hakikisha unajua ngozi yako ni ya aina gani ili uweze kuchukua foundation sahihi. Sawa? Kitu kingine ambacho unahitaji wakati wa kufanya makeup ni poda. Na poda ziko za aina mbili. Kuna loose powder hii hapa ya unga. Tukisema loose powder ni ya unga. Na kuna hii ni palette kubwa, kwa sababu mimi natumia kwa ajili ya watu wengi. Huwa napenda kuchukua kitu ambacho nitatumia kwa ajili ya watu wengi. Pia hata kama wewe ni mtu ambaye unajifanyia makeup mwenyewe, hii palette ni nzuri kwa sababu hautahitaji tena kununua poda kwa ajili ya contour, hautahitaji kununua poda kwa ajili ya kuhighlight, hautahitaji kununua poda ambayo inafanana na ngozi yako. Hapo utapata poda za rangi tofauti tofauti. Utapata nyeupe, utapata nyeusi, utapata ya rangi ya kati. Lakini vile vile kuna highlighter hapa. Na pia highlighter ni muhimu. Kwa hiyo ukipata poda kama hii unakuwa tayari umepata vitu vingi sana. So highlighter hii hapa na yenyewe unatakiwa kuwa nayo kwa ajili ya kufanya uso wako ung'ae kama hivyo. Unaona? Mimi nimepaka highlighter hapo. Umeona? Kwa hiyo highlighter na yenyewe ni kitu kingine ambacho ni cha muhimu kwenye makeup. Hii hapa loose powder tunaitumia wakati wa kubake. Kama unataka kubake au kuset zile concealer ambazo umepaka kwa ajili ya kuhighlight, utatumia hii hapa. Mimi napenda kutumia hii nyeupe, lakini unaweza kununua zile ambazo zina kama njano kidogo, zile wanaitaga banana powder au Sasha. Hii hapa ni nyeupe kabisa, lakini unaweza ukatumia poda nyingine. Na kwa kuwa hii ni nyeupe, ina maana pia unaweza ukatumia hata baby powder. Baby powder inaweza kufanya same job as this one. Kazi inayofanywa na hii hata baby powder unaweza ukafanya. So ukikosa poda kama hii nyumbani au banana powder, chukua tu baby powder yako. Mambo yanaenda mukide. Sawa? Kitu kingine ambacho utahitaji kwenye kit yako ni blush. Hizi hapa. Hii tunapaka kwenye mashavu. Hii inafanya uso kidogo unaonekana una life. Hauonekani kama vile umepalala, umepauka. Hii inaongeza life kwenye uso wako. Look at me. Na hii ndo blush ambayo nimepaka leo. So, blush na yenyewe ni muhimu. Though kuna watu hawapendi huu pinki and it's okay, unaweza ukaacha. Ila ukipaka unapendeza zaidi. Haya. Kitu kingine cha muhimu sana ni spray. Hii spray inakusaidia ukishamaliza kufanya makeup yako, kwa sababu umepaka mapoda nini, uso unakuwa hauko sawa, hauko kama skin ya mtu, kama skin ya binadamu. Kwa hiyo ukipuliza hii inaenda kuzifanya zile makeup zote zina melt kwa pamoja, zinakaa vizuri pamoja, zinakuwa kama skin. Si unaniona kama mimi? Sionekani kama maunga mapoda. Naonekana kama mtu tu yupo na ngozi yake vizuri, imekaa vizuri nini, inapendeza. Hii ndo kazi yake. Ina set makeup yako, na zingine zinasaidia kufanya makeup yako idumu muda mrefu. Nyingine zinasaidia kufanya makeup yako ibaki kuwa kavu siku nzima. So ukienda kununua utaamua mwenyewe unataka makeup fix ya aina gani. Unataka iwe mattifying finish, unataka long lasting, hivyo. Sawa? Hii ni muhimu sana. Kitu kingine ambacho unahitaji ni lipstick. Unatakiwa uwe na lipstick tofauti. Uwe na lipstick za red,
nude. Ni vizuri ukiwa na lipstick tofauti tofauti, yaani ni vizuri sana. Kwa hiyo hakikisha at least una shade 5 muhimu, ambayo ni nude, brown dark, red, maroon na pink. Ni lipstick muhimu sana hizo. Hapo katikati unaweza ukachanganya rangi 2-3 ukapata muonekano tofauti, lakini jitahidi uwe na lipstick nyingi za kutosha. Vile vile unahitaji kuwa na lip gloss kama unataka muonekano kama wangu hapa, glossy lips. Lazima uwe na lip gloss, sio lazima iwe ya bei kubwa. Mimi ya kwangu natumia hii hapa FBI huku. So lipstick na lip gloss. Kitu cha mwisho ambacho utahitaji kwa ajili ya kufanya makeup ni mabrush. Kuna sponge na kuna brush za aina hii. Mimi natumia sponge kwa ajili ya kupakia foundation, kupakia poda huku chini ya macho, lakini vile vile natumia brush kupakia poda, kupaka contour, kupaka blush, yani ni muhimu sana. Kwa hiyo unatakiwa uwe na brush kwa ajili ya kila kazi, lakini vile vile una brush ndogo kwa ajili ya kupakia eyeshadow. Hivyo ndo vitu muhimu ambavyo unahitaji wakati wa kufanya makeup. Ni vizuri ukiwa navyo vitu vyote hivyo ili kupata muonekano kama huu wangu hapa unauona. Unaona nimetumia hivyo vitu. Yaani hivyo vitu nilivyokuonyesha ndo nimetumia mimi leo kupata muonekano huu. Kwa hiyo ukiwa na vitu kama hivyo unaweza ukafanya muonekano wa aina yoyote ile. So hivyo ndo vitu ambavyo mimi huwa natumia mara kwa mara kufanya makeup. I hope mmeenjoy na mmejifunza kitu kutoka kwenye video yangu ya leo. Kama umeenjoy basi nipe thumbs up. Vile vile usiache kucomment kitu gani unapenda kukiona kwenye video zangu zijazo, kitu gani umependa kwenye video yangu ya leo, kitu gani unapenda kunishauri ili niweze kuimprove kwenye video zangu zitakazokuja. Until next time, tutaonana tena kwenye video zingine. Bye.